endelea mbele wale watasema sisi ndio watu ambao hatutaki mazungumzo. Basi tuambie watu wetu tukome kwa siku hii moja tuone vile wa jamaa watafanya. Tuka tulipo zima moto namna hii wakaanza tena mambo yao. Tulisema kama mnasema nataka mazungumzo tuko tayari. Tukatewa watu saba kiongozwa na wakili Otiende Amollo. Tukambia hiyo ndio delegation yetu, sivyo? Wakasema wanataka mazungumzo ndani ya bunge. Kasema hapana, hapana ndani ya bunge. Wabunge mmepiga mnada, mnanoa bunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge, itakuwa wakilishi ni wabunge lakini nje ya bunge, kama ile bwana Kofi Annan. Na kama wameshakuelewana, hiyo itapelekwa ndani ya bunge kupitishwa, sawa sawa eh? Hiyo ni sharti, haturudi nyuma, haturudi nyuma. Pili, utakijua ya kwamba hao watu wana madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye alikuwa ameruka mpaka kaenda ng'ambo ile ingine, anaitwa bwana Kenan, anawekwa hata sasa rudi kuzungumza na sisi. Sasa mtu amechukua bibi yako ameenda naye huko, analala naye huko, alafu anarudi kuzungumza na wewe na hiyo bibi yako. Hiyo sio matusi, hiyo sio matusi. Tumesema tutaki kuona sura ya bwana Kenan. Kenan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Hatuwezi kusumuza Azimio na Azimio, sawa sawa, sawa sawa. Sio ni sharti ipitishwe hapa, mnakubali namna hiyo? Wangependa kubali ione.